Mtizamaji, mwanamke aliyemuua mwanawe na kula sehemu zake za ndani amekamatwa na kufunguliwa ama kuwekwa rumande kwa siku 10 zijazo kuja kuipa idara ya maafisa polisi kufanya uchunguzi. Jamani, ni taarifa ambazo tumezipokea hapa kwenye TNG Media sasa hivi za kushtusha zaidi tangu hapo jana baada ya mwanamke huyu and of course kumweza kumuua ama kumdunga kwa visu hadi kufariki mwanawe na kisha baadaye kula sehemu zake za ndani kama maini. Ndio tu baadhi ya taarifa, lakini kwa sasa hivi ameweza kuzuiliwa siku 10 rumande na kisha baadaye tukuja kufunguliwa huenda mashtaka baada ya uchunguzi tena zaidi kukamilika. Utafahamu kwamba ni video ambayo imekuwa ikivuja zaidi, video ambayo tuwezi tukaipost hapa kwenye mtandao wetu wa Facebook pamoja na YouTube kutokana na yale masharti, lakini unaweza kutazama video hiyo kwenye pande wa Telegram kupitia linki iliyo hapo hapo chini kwa kuinstall your link na kisha baadaye unapata fursa ya ama kuinstall app Telegram app kupitia link ambayo nimekupostia hapo, unapata kutazama video hiyo jamani ambayo inashtua zaidi. Nitakuwa nakufahamisha zaidi, endelea kusubscribe.